Kuja. Umetoka wapi? Ne dide na oru na mudu nenda he otuere barabara zilikuwa mbaya lakini sasa barabara inaonekana imekuwa mzuri. Ikikatwa namna hiyo alafu iletwe itadazo mzuri tutakuwa tukitembea mzuri sana hata gari itakuwa ikiingia hapa mzuri. Na bereni gari ilikuwa na inakuwa na hitilabu sana. Tena gari nyingine inakuwekea mizigo kwa barabara huko na koboa mkokoteni unaigiza naye hapa ndani. Na sasa gari itakuwa ikiingia kutoka mwisho mpaka mwisho. Lakini tingatinga niliziona hizi vijana wakiwa wadogo sana tukikuja kubomolewa hata magazeti kiangaliwa ya hiyo siku sikumbuki siku gani wataonekana wakiwa wadogo tukiwa tumakalia vitanda za bao na watoto wetu tukiambiwa tuhame na sasa kwa sababu ya Mungu nasikia tunaambiwa tutapewa lakini ya tusijengewe tupewe title D hata mtoto kama huyu enjoy vitu ya mama yake pahali alilelewa na pahali anakaa hata akiwachiwa ataweza kuchunga. Kama ni barabara, maji ilikuwa imejaa kabisa. Kukinyesa mfua kidogo. Kwa manyumba inaingia maji, watu wanakaa kwa maji. Hata kuna boma pale, msemu moja wakati nilikuwa nimeenda hapo, alikuwa kumejaa maji, hata ilikuwa imemfika hapa. Na ni juu ya hii mabarabara. Kwa hivyo hii mabarabara ikitegenezwa, tunaona kutakuwa kusuri. Kutoka hapo tunaweka karabati. Zaidi ya hayo tumekuwa tukifanya kazi ya kurokota takataka zile zimekuwa hapa kwa muda wa miaka mitano. Na pia nirudishie wananchi wa hii area shukrani kwa sababu ya kunipa kura tena. Na kwa kweli wameona wakati walinipa kazi ilikuwa inafanyika. Kutoka hapo wakanipa ruhusa kwanza nipumzike muda wa miaka mitano. Ile muda walinipa wamekaa kwa shida miaka mitano. Kwa hivyo nimekuja nimepata takataka ya zaidi ya miaka mitano. So pia hiyo tunairokota. Alafu niwaletee skips. Skips ni zile matank watakuwa wanatupa taka. Takataka. Alafu nayo lori ya county inakuja inabeba. Ukiangalia mambo ya mataa kama hii taa unaona hapa Haimas. Hata unaona venye imeinama. Imeinama zaidi ya miaka tano. Wamekuwa kwa giza zaidi ya miaka mitano. Lakini kwa sababu wamenipa kazi tena,
nitarudishia pia hayo mataa. Na haa horona doga mete ni kuwa gwitu. Na haa ni hodere iruo. Ona kusiyare wa jiyare iruo ku. Na itigariri urare ona harege tu dode kera fara. Dirigite liyari okete kutu momorela. Ya tuwera kwa tutha, tuthame. Na uri kwa hinya wa gaitu rare ona rere tura dode kero fara tukeheo kiadu. Kiadutu no umanake hoto matigatu ure ni maratu wakira. Utu wakiru ototi ikuweda idhue. Wakiru ototi ikuweda. No okorwo ni kuheo tura heo modu ikie certificate yake muhuko. Waiwa gothie kugura ngori vokagie mugunda tondu kirere irwo juakari guku ugakigie mugunda kuria ugagithikwa tondu tugithika kwa kaburi hau ni tugukenera muno no tutikerwo twakirwo uthondekwo kwa fara kwikwe ni kwega fiyo tondu riu ni turonererio atiriri hena ki ati ni turonererio ni twagia micii tondu tariu angikonie ndi highway ri urenda kuga drive atia thenie ndiraigwa wega ona uri ungi wina haria muico ona ke no akuigwa wega fara ya gerera gwake na thondekerwo fara riu ithu ni ndoro ni turanwo nayo no tutikerwo twakirwo na ni ni ndono tiganu tondu hindiria gwatugaga kuratugaga kuhia ri ona tutironaga ha kugera mai naguo riria kwaura mbura mau marugongo mothe marokaga na guku na ni tuikarite ungu kahinda kanene riko guo ri ni ni ndirona hena maundu mega makikite tondu ona haria harathondekwo ngari ona itirahota kungiura kabura kanini itirahota kugera toguo nyumba mai mauma na kuria nyumba cia haha ciothe ciuraga mai thiini koguo kwina ndu wira uyu ni wira mwega murutiko itura riri ritu kindu tugenda taturorerwo ni matawa ta mumuta tariu ngirora itawa ta riri ni riahorire no maya mage ma security makorogo me makorogo me sawa na imwana nyingi no na sitikorogo cie wira riu no twende moke na project team wenyingi hote kwandika imwana nyingi gicagi giki gitu makorogo mundu othe na wira na no twenda thirikari ino yitu itutaithiriria tuhengera mawira otaguo kiandutu tondu anake akiandutu muno ntuko tunyararitwo muno ituko twita tugitwo mici ati ona ngithie mjengo ukiugaritwo kiandutu ndungiandikwo ona ngithie handu koguo niturakena muno thirikari ingirire hau muno ne tuhengera mawira ithue yuthi ya guku ona ngikorwo ni wira wa barabara otaguo turaheo ni kendams tukwenda tuongerera mawira maingi ati yuthi tugakorwo tukiheo wira na tutigukorwo tukiiya indo ciene uguo twiragwo ni turaiya.